bon kwezi wangalizwa tukufu wa hee Mungozi FM manda ya nikaonga mwanao tuenda na umwone sanibabize deka nikaondo mwanao ila aeroport international Said Ibrahim mwanao todi kaondo ya kaziwa isa ngio Henri wenge yon la mayonesa uka ila nyumba isa ila nyumba isa ile mewa wenge mwanao ngamsengeleyo na msamii ba ambwa da zeka merani ndina mone sani ba gomsha nane namna zetiyo sa zalemewa السلام عليكم. وانا Thank you.